Katika kipindi hiki cha tishio la ugonjwa wa corona, ninawataka au ninawashauri wananchi kujizuia kupeana mikono na kukumbatiana. Hili linaweza kuwa gumu kwa Watanzania, lakini lazima niliseme kipindi hiki tuachane kupeana mikono, tuachane kukumbatiana, tuache kubusiana. Hususan katika kipindi hiki cha mlipuko ili tuweze kujikinga sisi lakini pamoja na wenzetu dhidi ya ugonjwa huu. Lakini pia ninataka wananchi kuepuka kugusana na mtu mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa, lakini hususan mwenye historia ya kusafiri maeneo au nchi zilizoathirika na ugonjwa huu. Kwa sababu unaweza ukamwona mtu alafu ukasema huyu ana mafua lakini hajawahi pia. Kuna wataalamu wataeleza vizuri, kuna kitu kinaita case definition. Channel 10 Up, nia tofauti na ya kipekee.